Leo kuna muda ulisikitika uliposikia mchezaji amesajiliwa akiwa na majeruhi? Ni taarifa ambayo binafsi imenisikitisha na imenishtua, kwa sababu huwa naamini ukichukua riski ya mchezaji kumsajili akiwa majeruhi, ina maana anatakiwa huyo mchezaji awe ni exception. Yaani kuna mchezaji ambaye wewe ukiletewa ofa kwamba anatakiwa umsajili, ni ngumu kumkataa kutokana na ile talent ambayo yuko nayo, ule uwezo ambao unasema huu ubora wake, niacha nichukue riski ya kusajili ingawa yuko majeruhi. Swali linakuja, je, Bajabel ni aina hiyo ya mchezaji? Kwamba Simba alikuwa akimkosa hawezi kupata mtu mwingine kama yeye? Nikuulize wewe hilo swali, ni aina hiyo ya mchezaji? Binafsi kwa nilivyomuona, he's a good player lakini sio exceptional player. Okay. Kwamba alikuwa anaweza kaenda na option nyingine tofauti. Yaani alikuwa anaenda na option nyingine tofauti, na case study Simba anayo. Au Bin Klamo. Yes. Case study ya Simba hivyo hivyo. Ametoka huko Aseka na upiga kweli kweli, anakuja hapa yuko majeraha, ana majeruhi, anapona kidogo, anafanya, anatonesha, lakini tumekumbuka story yake ilivyoisha. Hakupata ule wasaa kuitumikia baji ya Simba kama ambavyo yeye alitamani. Sasa kama tumefanya ile mistake hata misimu mitatu sidhani kama imeisha, kwa nini tunakubali kufanya tena ile mistake tena? Inawezekana akaja katiku ikawa well and good, lakini ilikuwa ni worth the risk. Kwamba tukimkosa jamani Bajabel, sisi hii Afrika hakuna mchezaji kama yeye, na kitu ambacho kinakuja ni question mark. Lakini pia nafikiri wanatakiwa kuwa makini sana na hivi vitu ambavyo vifanya, kwa sababu itakuja ta backfire hapa. Afu hii timu mpya ambayo imehusika, ambayo imesema ni timu mpya ambayo imehusika kufanya usajili, watu wakaanza kuitia dosari mapema iwezekanavyo. Sababu kwenye usajili wako tu wa kwanza unakuja kuniambia umemsajili mtu ambaye yuko majeruhi. What if waja click? Yaani hii ni kama interview wale watu ambao wamefanya usajili kwa dirisha hili hapa, kwamba kwenye interview yenu mmetuletea Bin Klamo mpya. Kwa nafikiri klabu ya Simba inatakiwa kuwa very systematic na kuwa na wanachakatua vitu kwa upeo mkubwa sana kabla ya kufanya maamuzi, kwa sababu kuna maamuzi yanafikirisha ambao mimi binafsi Raymond Elias kutoka huko Mbeya naamini yale maamuzi ya kuwa sahihi. Sasa sijajua wale ambao wana upeo mkubwa na wamekaa pale walitumia vigezo gani, of which kila mtu ana ground yake ya kufikiria. Lakini wao walitumia vigezo gani kuona Bajabel alistahili? Sawa, lakini kwa kuongezea, sahihi ama sio sahihi tutaenda kuipima tukishamwona mzaji mwenyewe, kwa sababu tunaweza bwana huyu amekuja lakini akaja akawasha moto ambao nasema no bwana wao, lakini kaja pale kapiga vishuti vyake viwili, ndio huyu bwana kuwasumbua watu. Kwa usahihi wa hiki tunachozungumza leo inategemea na mchezaji anaenda kuonyesha kitu gani. Kama mchezaji ataenda ata perform, mimi naamini hata huyo msajili anasema alhamdulillah. Lakini kama mchezaji sasa hivi, in short tuseme sasa hivi aliyemsajili Bajabel dua nyingi. Yaani ndio kichobaki. Kwa sababu nyingi. Yes, muda mwingine watu kwa sababu labda wanaweza maneno kwa wanakaa wanazungumza wewe hayakufikii, lakini mwana Bajabel huyo sio sijui za kinafiki zile. Kwa muda ndio utakao kuja kutupa majibu.